Mzee Moi alikuwa ni kiongozi shupavu sana. Alituongoza vizuri sisi mawaziri akishirikiana na marais wenzake, Rais Mkapa wa Tanzania akiwa rais wangu wakati huo sasa, na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda. Nimejifunza mengi kutoka kwake juu ya staili ya uongozi, namna ya kuhusiana na watu, namna ya kuheshimu watu, namna ya kupenda watu. Kwa ninaelewa kwa nini Wakenya mnaomboleza na kusikitika sana kwa kifo chake. Tuko pamoja nanyi, niko pamoja nanyi. Msiba wenu ni wangu, msiba wenu ni wetu. Uchungu wenu ni wangu, uchungu wenu ni wetu. Maombolezo yenu ni yangu, na ni maombolezo yetu sisi wote. Katika kipindi hiki ambacho mnapita katika kipindi kigumu, ninaloweza ni kusema tu tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu.